Ukiangalia affidavit ya Rais, Rais mwenyewe ameswa affidavit anasema kwamba ili koti halina jurisdiction. Kumbuka BBI ilisema kwamba huwezi shtaki Rais. Rais mwenyewe ameweka kidole. Basi sasa Rais amejileta kwenye ulingo wa koti, tutamuita aje achukue kiapo tuweze ku cross examine Rais sababu yeye ndiye ameswa affidavit. Sijui kama mawakili wake walimweleza ni nini adhari ni gani ya Rais kuweka kidole pale. Kwa hivyo haya yataendelea, na bado ulimuona naibu wa Rais akiwa katika mahakamani. Kumbuka kwamba kuondolewa kwa naibu Rais, naibu Rais anatolewa eti amekiuka katiba. Sasa mahakama imekiuka katiba, je, mahakama ile ina nguvu zani za kumuondoa? Kwa hivyo hii kesi sisi tunasema kwamba tutatoka hapa mwisho kuyamuliwa, kesi itaenda mpaka Court of Appeal, itatoka Court of Appeal, mwisho tamati ya Gachagua itaamuliwa Supreme Court. Kwa hivyo Wakenya mngojee karibu miaka mitatu hivi ndipo ile kesi itakapomalizika.